Mambo vipi? Leo tutajifunza jinsi ya kuondoa background kwenye picha na kuweka background nyingine. Utafungua Photoshop yako. Utafungua mahali ambapo picha yako iko. Yangu iko kwenye desktop. Utachagua. Utatumia hii. Baada ya kuchagua, utaangalia kuna tabu pembeni nyingine imeandikwa layers. Utafungua new layer, utaiweka chini ya picha yako. Utaiweka chini ya picha yako. Kabla ya hapo utabadilisha, utaweka chini ya picha yako. Layer hii utaipa rangi ili uweze kuona jinsi unavyofuta picha yako. Utaweka njano kabisa kama hivi. Baada ya hapo utakuja kwenye tools hapa, utachagua hapa background layer tool. Utaongeza na kupunguza ifutio yako ya background kwa kutumia kadi bracket kwenye keyboard kama hivi, au utapunguza kama hivi, au utakuja hapo utaangalia size, utaongeza na kupunguza kwa jinsi unavyotaka. Kikubwa cha kuangalia ni tolerance. Kwa mfano ukitumia tolerance ya 1 kwenye background layer yako, utaongeza kama namna unaona inafuta paka picha. Kwa hiyo utaangalia ubalansi vipi, nitaweka 12. Kumi na mbili haifuti kila kitu kama unavyoona, unafuta background tu. Tafuta background yako, uweze
hakikisha kama hujaribu kisha kusanya tena hili uso, angalia kama umefuta. Kwa bahati mbaya sehemu yote hamna, ila kuna baadhi ya sehemu bado sijafutika vizuri. Kwa utachukua rasa tena nguzo kubwa kiona vifutikifutiki, unaongeza tolerans mafuta tena. Sabu hutaki background yako ibaki na saini yote kwamba ilikuwa labda ina background nyingine, kwa utafuta utafuta punguza hii tolerance tutana unafuta picha yetu ipakwa. Utakuja hapa tena, utaandika fit screen ili uone picha yako vizuri, na kama unavyoona kuna sehemu chache zinabakia na uchafu kwa mbali. Kwa hiyo lazima tufanyie kazi kama kawaida. Oh shit, sorry. Kwa utafuta kama hivyo kwa safu mpaka hapo unakuwa umebadilisha background yako. Sasa kwa mfano hautaki background ulionayo, una background nyingine, na yani kwa mfano unataka background simple background kama hivi, hapo unakuwa tayari umebadilisha. Ukifunga layer yako ya kwanza, basi inakuwa haina background kama hivyo. Ukifungua background inakuwa kama hivyo. Ukitaka kubadilisha rangi yoyote, unabadilisha picha hapo kwenye hiyo layer, unabadilisha mfano blue, mfano nyeupe, mfano nyeusi. Nyeusi inaonyesha sio mbaya. Kwa unaangalia unataka nini mpaka hapo mkono unamaliza. Lakini kwa mfano hutaki kutumia background hii, una background nyingine na unataka uiweke, utaifunga hii layer, itabaki kama hivi. Utakuja kwenye file, place embedded, utafungua wapi ulipoweka background yako. Ni background yangu unataka kutumia, utaplace. Ukisha kuplace, ikiwa chini ya layer ya picha yako itaonekana namna hii, itaenda moja kwa moja. Kwa hiyo utailinganisha vizuri kama hivi, alafu utaweka tiki mpaka hapo. Unakuwa umeweka background nyingine, utachukua rasa yako again. Tutaka kuendelea zile ambayo ndio ya yetu tunafuta.
utaongeza ukubwa, utafuta ili ku hakikisha background yako inaonekana, fanya muonekano smart kabisa. Utaongeza tolerance. Utoza picha yako kidogo ili upunguze hizi hapa na background yako inaonekana kwenye sura safi, picha yako inaonekana kwenye sura safi kabisa. Unakuwa tumemaliza jinsi ya kuweka background kwa sikia. Don't forget to subscribe.